Ripoti ya madaktari imeonyesha kuwa mama aliyewaua wanawe wane ana matatizo ya akili. Kulingana na ripoti hiyo kutoka hospitali ya Gilgil, Beatrice Mwende ambaye aliwashangaza watu wiki iliyopita alipokiri kuwaua wanawe alifikishwa mahakamani tena leo, ambapo mawakili wa upande wa mashtaka walisisitiza kuwa watamshtaki kwa mauaji ya watoto hao. Mwende ataendelea kuzuiliwa kwa siku mbili zaidi, huku ripoti ya maiti ikionyesha kuwa watoto hao wane waliuawa kwa kunyongwa. Tayari watoto hao wameshazikwa.